Biblia inasema kitabu cha Isaia kitabu cha Isaia agenda kitabu cha Isaia daraja 18 Bwana Yehova ni kwangu Bwana Yehova ni tusemezane Bwana Yehova ni tusemezane tabaini utasiku ya leo hadi tena tamasho tamasho aniuliza anaitaje na wewe itatamwaje njia anaitaje na wewe utaitaje unapoenda tamasho yote kwa maandiko inasema njoni tusemezane njoni tusemezane katika jina la Yesu mpigo bitena yeye acha shetani asikuwaishe acha nguvu ya shetani isikuwaishe Yesu amesema njoni tusemezane tunaendelea kwa njia acha dhambi zenu ni nyekundu atenga acha ni nguo nyekundu sana nitakuwa nyeupe itakuwa nyeupe kuliko kuliko manyoya ya kondoo ende Yesu asifiwe na tunate isa na tangite na tamasha kwa na tamasha ya kauliza yeye tena Yehova pesa alihisi kujua Yesu Kristo na tamasha ya Kristo alihisi kujua Yesu Kristo na tamasha ya Kristo alihisi kujua Yesu Kristo na tamasha ya Kristo na tamasha ya Kristo siku ya leo na tamasha ya Kristo na tamasha ya Kristo siku ya leo na tamasha ya Kristo unataka nini siku ya leo tebo ni ile kondoo yeye tamasha ya kauliza na tajua nataka nikwambie njoo na bisha sio kama Yesu anapaga mana njoo ni Yesu anasema njoo ni tusemezane mana ngadi kabla wote njoo ni tusemezane watu alafu acha hizo kabisa Yesu anatuita hebu usitende waite kubwa ndio mbona nakabiri ndege kwa hiyo tenga acha dhambi zenu ningekuona na maji tu yataosha na kusafisha iwe nyeupe teluchi itakuwa kama teluchi yeye teluchi itakuwa teluchi mara hivyo hivi majua hii pombe imekuangaisha mara hivyo hivi mtumate tinga kwa tobako imekusumbua mara hivyo hivi mingelewa kishindo tu labda manene ya ukaba imekusumbua lakini amacho Yesu Kristo kwa Yesu Kristo anasema ongeana na joeni tusemezane ongeana na joeni tusemezane ongeana na joeni tusemezane kabla nitege kwa hivyo ngaache dhambi zako ni nyekundu hivi utaona zitafagiliwa hivi mgen itasafishwa Abana leo tu naitawa safi. Haya tuduchi kama teluti. Enganya tote. Katika jina la Yesu. Kimi chini yule Filipo aga. Kuna mtu aitwaye Filipo naye. Najitembea acha Yesu Kristo. Anauliza naye swali Yesu Kristo. Aje niitembee benga na jibu kwa kuwa anauliza kwamba emphasis it. Aya nane. Tutembea kama na Yesu Filipo. Naye Yesu akanena na Filipo akasema. Kwa nini tena Filipo maswali yaline? Aya Filipo alikuwa na swali. Kama unaniambia tu kupati kidogo ingi tu. Eh watu wawili. Kina tabaki tamasho, mmoja ni tamasi. Ati na yule yule Filipo. Na yule aitwaye Filipo. Ni tete ameisha dagome. Tena Yesu Kristo. Waliuliza ili wajue Yesu Kristo. Kwa nini enga na miti na gite atamasho bende? Tuliona mwanzo kwamba tamasho Kwa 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 kwa
chukua nafasi. If the fate changes, chukua nafasi kutafuta Yesu. Chukua nafasi ya wokovu katika jina la Yesu. Kinyo wajiche Yesu fidipo. Sikiza chenye Yesu alifanya. Baba tumekaa nani wakati mrefu. Na bado hujanitambua tena. Tunyembe nitambua wewe siku ya leo. Mara ifuate ile nani nafikiria kwamba. Nene bichu. Watu wanasema nini? Lakini amechomwa. Nataka nikwambie kwamba. Jehovah utumie sadaka yako kwake Yesu kwa kati nafasi yako. Kwa Yesu kama nafasi yako. Ndio Philip kwa uno. Neno bale Philip aliuliza. Alitaka kuuliza huyu ni nani? Anaelekea wapi? Anataka nyembe zitaka siku ya leo. Hadi bwana nabana. Tunakuja hapa leo tie. Imechitebenge ile. Nataka kujiuliza kwamba tebenge ile takini yeye anaelekea wapi? Itakijenga ugesige. Anaelekea wapi? Wajoni. Wakati ulimwengu utaisha. Itakini yeye. Wewe utaelekea wapi? Inyo na mite tuge. Wewe ambaye uko dukani. Nega ya sauti ino. Umesikiza sauti hii. Imechege mwanjo wa gongoi. Tunataka tushukuru Mungu. Amune mba ishene gigoi. Kwa sababu ya kazi ambaye ametupa. Inyo na mite ni magawe. Wewe ambaye uko dukani. Hoteli. Kimwa ishi wa gongo amune mba ishene gigoi. Tunakushukuru kwa sababu Mungu kwa sababu ya kazi ambaye ametupa. Wewe naendesha bodaboda. Imechege mwanjo wa gongo amune mba ishene gigoi. Tunataka tushukuru Mungu kwa kazi hiyo. Lakini amecha atere utogita game. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Une tiliani mweke hoba. Usiano wako na Mungu ni namna gani? Une tiliani mweke hoba. Usiano wako na Mungu ni namna gani? Yemi tejemi. Wewe mahali ulipo. Mimi tembuli chana. Ambaye uko kwa pula hapo. Atebe na nini? Une tiliani mweke hoba. Unaweza usiano wako na Mungu ni yale gani? Une tiliani mweke hoba. Usiano wako na Mungu ni yale gani? Bwana Yesu asifiwe. That's not it. Karibu wewe ndio sababu hapo. Tumekuja katika live chat. Atige hebu na habari njema chabacha hoba. Ili tulete habari njema ya Mungu. Ajaitege tebe ni vile vile kuuliza ya kwamba une tiliani mweke hoba. Usiano wako na Mungu ni yale gani? Une tiliani mweke hoba. Usiano gani ni namna gani siku ya leo? Tiliani na une na usiano haina gani? Taita tatu mbele za Mungu. Taita tatu mbele zake Mungu. Hallelujah. Let's not chase. Let's not chase. Bwana Yesu asifiwe. Let's not chase. Bwana Yesu asifiwe. Atatari na Jehova. Na sisi kwamba Mungu atuache niache endelea kutendea mema katika jina la Yesu. Ange naone. Najua kwamba mitenga satage ngende yibe nge munde yenemo. Kuna wakati mmoja tutaondoka ulimwenguni. Wanje kimonda yene marucha tige emeta inone tutakapoondoka ulimwengu tunajiandalia mahali gani kama wetu tuna mitengo likichanga libagota maandiko imetuambia kuna makao mengi kwa baba tunataka kuchabua ngeli mbaya ameenda kutuandalia mbinguni waje tijigano na tupcho nyebeta je wewe utaenda makao gani chini mitengo ile wewe uliye hapa chini na sauti ile unasikia sauti hii naga sema ni kitabu cha Yohana tumesoma katika kitabu cha Yohana kama na mwa kidame na 14 sura ya kwanza na mwa na mwa kwa chini ndio kwa wema usifadhaike mioyoni mwenu mioyoni Jehova mniapo muamini Oye na ndagale amini nami. Kuna mitongo ikicha. Kuna makao mengi. Engotaba baba. Kuna ndagi mwa unoto. Kama kusinge likuwa hivyo. Kimo tomo. Kusinge liwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Nate iso. Nate ni wema cha mwana. Yale nataka nikwambie. Ongecheki pia yani nyoche. Bwana wetu Yesu Kristo. Ongecheki kuna kitu mimi moyo. Kwa wokofu kungane na